Beba. Unyaga chakula kidogo kwa chumvi leo. Azim, chakula kwa na chumvi mingi kidogo. Like, si mingi, but sao punguza like. Mapata? What do you mean? Chakula, chumvi. Mingi. Chumvi ipungue. Chumvi ni mingi. Mm. Oh, next time utachekea, unachua. Yes. Step! Hey. It's time kuweka salt kwa chakula. Unaweza kuja kuweka sasa salt, chumi weka mingi. Babe, si kusema wewe weka salt mingi, nisema ilikuwa tu mingi kidogo. Oh, kuja weka tu. Kabuki, kabuki, shika onja maji. Mbona ni onja maji sasa? Wewe, onja tu usikie kama nimeweka chumvi mingi. Babe, si kusema umeweka chumvi mingi. Nilisema chumvi ni mingi kidogo. Onja tu. Lot, lot, lot. Babe, mbona unaniita lot? Nimekuwa nikikuwekea chumvi mingi kwa chakula. Maybe umetani into salt man. Okay, babe, si kusema unaweka chumvi mingi kwa... Babe, I'm sorry. Na umezeeka squeeze? Mbona kumuyade? Nimezeeka mbona? Umekula chumvi mingi kwa chakula yangu. Okay. Babe, ona, chakula yako ilikuwa tamu, haikuwa na chumvi mingi. Sawa? Pole sa liyo kuambia hivyo. Enda tu.